tunaona ni kweli serikali kuna vitu haifanyi, sio kwamba ni uongo. Huwezi kupata ajira rasmi kwenye taifa ile, ndio namba yako ya mlipa kodi, hiyo ndio kama pengine ndio TIN number Tanzania, lakini huku inatumika nafikiri kwa namna zote mbili. Sauti za Ughaibuni. Tumerudi tena ndugu mtazamaji wetu. Yes, hapa tukiwa live kabisa kutokea Central Park, na hii ni Banner Bay hapa British Columbia, na leo tunaanzia live kabisa kutokea Chicago. Hii ni Sauti za Ughaibuni bwana. Lengo unalifahamu, na mimi tena direct kabisa, na hatimaye nimeweza kupata kujua na kile kinachoitwa cheo chako bwana, kwamba ni rais bwana. Wewe ni rais wa chama fulani bila shaka. Mimi ni rais wa Watanzania wa British Columbia. We TANBC. Ilikuwaje kwa president kwa ufupi tu? Tulifanya uchaguzi. Ni historia kidogo, tutaiongelea TANBC wakati ukifika. Bana, karibu sana. Asante. Tuanzie Chicago International Airport. Hii ni US bila shaka. Tuanzie hapo. Yeah. Nini kilitokea pale Chicago baada ya Tanzania to Chicago? Ilikuwa ni stop yangu ya kwanza ndani ya taifa la Marekani. Yes. Wakati nikienda Tennessee, mji mmoja unaitwa Chattanooga. Kwa hiyo nilifika pale majira ya usiku kama sikosei. Airport kubwa ile, unahitaji kuchukua treni kwenda terminal nyingine. Kwa hiyo nilijua hiyo mtaa hiyo, lakini nakumbuka nilifika pale, sikumbuki tarehe vizuri, lakini ilikuwa 2018. Ikiwa naenda kufanya kozi yangu ya mwaka mmoja huko katika hospitali fulani kule Tennessee. Okay, Tennessee. Kwa hiyo nilitulia kidogo pale, nikajitafuta, nikawa cleared. Kuwa cleared maana yake nikachukua mizigo yangu kule pa kuchukulia, nikatafuta terminal ya next flight ambayo ingenipeleka Chattanooga kule. Lakini ilibidi nipitie kwa maafisa wa uhamiaji. Na niliwaona, sikupata maswali mengi, changamoto nyingi, ilikuwa rahisi kiasi. Kwa hiyo nilipita na nikasubiri ndege yangu, nafikiri takriban masaa 6 hivi. Kwa hiyo kwa upande wa pale Chicago hakuna changamoto yoyote ambayo ilikudisturb? Hapana. Vipi kuhusu mapokezi, labda ilikuwaje? Mtu aliyekuja kukupokea, kuna mtu special ambaye alikuwa ameandalia kukupokea au ni ile kituristi? Sasa kwa kuwa simu yangu ilikuwa inapata mtandao airport, ili niweze kuchat WhatsApp na mwenyeji wangu kule Chattanooga. Kwa airport kuna wifi kidogo pale. Nilipata shida kidogo kuunganisha simu yangu wifi. Umenikumbusha hilo, maana kwa sijajua kwamba wifi za huku inabidi uweke account password no email. Lakini nakumbuka ilishindikana ile ya airport, nikamuomba mtu out of nowhere, nikamwambia naomba ni connect wifi yako niwasiliane na ndugu zangu. Kwa hiyo alinikubalia, nikamtumia ujumbe yule kwamba sasa nimefika Chicago na nitaelekea huko baada ya muda fulani. Tulikaa saa moja zaidi ya ambavyo tulipaswa kudepart. Kwa hiyo yeye alikuwa anaona kule, alikuwa anaona kwamba flight imekuwa delayed, imesogezwa mpaka saa moja mbele. Sikuweza kumtaarifu hilo, lakini aliniambia wakati nimefika. Kwa hiyo kulikuwa na mtu amesubiri kabisa kunipeleka nyumbani. Kwamba ndo alikuwa kama mwenyeji wako? Ndo alikuwa mwenyeji wangu. Ndo alihakikisha kwamba unafikia pa kulala, kula kwako na kila kitu. Yule mama yule kule alikuwa na nyumba yake, anaishi mle na watoto wake, alikuwa na chumba cha ziada, nilikaa naye pale mwezi mzima. Wakati ile ndo unaanza kujitafuta kabisa. Kwa sababu ukifika huwezi kufika unaanza kazi. Unajua ukifika kule ni kama huko tu, ukifika inabidi ujisajili kwenye mfumo wa serikali, utaarifu kwamba umefika, utaarifu address yako ni wapi, alafu uapply upate social security number ambayo ndio inakuruhusu basically kupata kazi yoyote.
bila ile social security number. Hiyo inakuwa ni kama SIN number ya social insurance number ya Canada, ambayo nafikiri ndio tunaweza kuita kama NIDA pia ya Tanzania. Kule chini inaitwa social security number, ambayo hiyo ndio inakuwa imebeba information zako zote. Kubwa zaidi ndio, bila ile namba ni ngumu, huwezi kupata ajira rasmi kwenye taifa ile. Ndio namba yako ya mlipa kodi, hiyo ndio kama pengine ndio TIN number Tanzania, lakini huku inatumika nafikiri kwa namna zote mbili, kama utambulisho lakini pia kama namba ya mlipa kodi. Okay, maana yake ukitaka kupata ajira, ukitaka kuajiriwa sehemu yoyote ile, lakini kulazimu uwe na hiyo social security, lazima uwe nayo. Kwa hiyo inahitaji wiki 2 mpaka 3 kupata ile namba. Unafanya mambo kadhaa mtandaoni, unakwenda ofisi zao pale, unakuwa na vibali vyako, visa ile, kuna fomu inaitwa I-94, ile ni record ya safari zako ndani ya hiyo nchi. Kila ukiingia nchini, system ina produce fomu inaitwa I-94, ambayo inaonyesha umeingia nchini lini na unaruhusiwa kuingia na kutoka mara ngapi mpaka tarehe ngapi. So hiyo wanahitaji kuiona pia ili iwasaidie kujiridhisha kwamba uko nchini kihalali na vibali vyako vya kuishi vitaisha muda gani. Kwa hiyo I-94, mimi programu yangu nilikuwa nimekwenda kwa J1 visa, inaitwa exchange visitor ile, na hiyo ina fomu yake ambayo unapaswa kuwa nayo. Unapeleka, wanahakiki, alafu wanakuassign social security number, alafu social security card ambayo ndio ile inaonyesha namba yako unaipata baada ya kama wiki 2 hivi. So huo muda wote huwezi kuwa unaingiza kipato chochote. Ndio maana yule mama alikuwa msaada mzuri kunihifadhi kwa mambo kama, lakini pia kule hospitali ambako ningeanza kufanya nao kazi na masomo yangu, nilihitaji kufanya onboarding, inaitwa kama orientation kabla ya kuanza kazi, onboarding, kupima afya, kwa sababu unapokuwa unafanya hospitalini lazima wajiridhishe afya yako na uwezo wako wa kufanya kazi na wagonjwa. Yote hayo. Kwa hiyo nilihitaji takriban wiki 3 mpaka mwezi kukamilisha, ili kuweza kuadapt mazingira. Correct. Lakini pia yule mama alinisaidia kama cosigner wakati natafuta sehemu yangu ya kukaa. Kwa sababu sasa sikuwa na credit history. Utakuwa unajua kwamba hizi nchi huku wanatumia credit score kuassess uwezo wako wa kupangisha nyumba, au wa kupata huduma mbalimbali za kifedha. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa mgeni, sikuwa na credit score au report. Sasa kupata chumba cha kupangisha, nilihitaji mtu msimamizi, yani kama mtu wa kudhihirisha kwamba bwana, mimi nitalipa kodi basically. Kwa yule mama alijitokeza kama cosigner, manake alisaini ombi langu na mimi, na kweli Mungu si athumani, nikapata pa kukaa. Nikahamia wakati ule ambapo nilikuwa naanza kazi. Labda tubaki hapo kwa uchache. Kwa uchache tu, ikikupendeza. Huyo mama alikuwa ni nani kwako? Alikuwa ni ndugu, alikuwa ni rafiki, au alikuwa tu ni just like strangers tu ameamua tu kusema bwana? Hebu muelezee mtazamaji wetu aweze kufahamu kwamba hiyo inakuwa imekaa kwa mfumo gani. Unajua, wakati nafuatilia ile nafasi kule Tennessee, Chattanooga, again kama nilivyosema, nilikuwa sifahamiani na mtu yoyote, lakini kwenye ile program hutokea kila mwaka. Kwa hiyo kuna wanafunzi wanakuja pale kila mwaka kutoka sehemu mbalimbali. Umeona? Sasa wakati mimi napokelewa na wale wanaonipokea wanajua mimi ni Mtanzania, kulikuwa na mtu anachukua ile program pale ambaye alikuwa anajuana na Mtanzania kutoka kanisani kwao. Sasa nafikiri walivyonipokea wakawa wanatafuta namna, bwana huyu atajisikiaje nyumbani. Kwa hiyo wakakumbuka huyo ndugu ambaye anafahamiana na Mtanzania kutoka kanisani. So yule mama alikuwa anaenda kwenye kanisa moja na mtu mmoja aliyewahi kuwa mwanafunzi pale nilipokuwa mimi nakwenda. Kwa hiyo yule mama walimtafuta, wakamuomba, wakamweleza kuna Mtanzania atakuja muda fulani, ungependa kumsaidia kumuonyesha mazingira. Mama yule akakubali.
Basi nikapata namba yake ya WhatsApp tukawasiliana. Hata sasa huwa nawasiliana naye huyo mama. Alikuwa ni mzungu? Ni mama wa Mbeya actually. Oh, ni Tanzania. Okay. Mbeya. Alikwenda naye safari yake kishule, lakini alishaji establish. Sasa ni professor chuo kwenye chuo cha Tennessee huko, lakini alikuwa na moyo safi wa kunipokea. Inaonekana kuna Watanzania wengi sana ni maprofesa na wapo kwenye elimu za juu sana kwenye mataifa ya wenzetu. Ni kweli, sio vyuo tu, ni sekta mbalimbali, maengineer, sekta za afya. Tuna madaktari wengi wa Tanzania wapo kwa kweli kwenye sekta mbalimbali. Yes. Mpaka sasa nawafahamu baadhi wala. Na unahisi kuna utofauti gani kati ya maisha ya Amerika pamoja na maisha ya Afrika? Kwa katika vipengele gani? Yaani kwenye ile life in general, yaani ni utofauti gani ambao unauona uliopo kati ya American life na African life? Nafikiri ukisema American unamaanisha labda US na Canada in general. Yes, maana nimeweka kama America, Tanzania. Mimi naweza kugroup vitu baadhi, nikianza na ambavyo maisha yetu Afrika ni outdoor sana. Tuko more outgoing. Tunapatikana nje sana kwenye mazingira, yani na tuna socialize sana nje, kinyume kidogo na huku ambapo sio kwamba hawa socialize huku, lakini ni labda weekendi, labda Ijumaa kuna matukio fulani, lakini siku za kazi za kawaida ni ngumu sana kukutana. Mimi changamoto ya kwanza kwangu kule Tennessee ilikuwa ni hiyo. Nikitoka nje ya nyumba sioni mtu yeyote. Watu wako wapi? Nashangaa kweli. Natembea kama dakika 30 siwezi kuona, sioni mtu basically. Yani mitaa imepoa, yani kuna ukiwa fulani. Mpaka nikawa je, niko kijijini hapa au vipi? Lakini baadaye wakati naanza majukumu nikazoea kwamba culture ya watu huko sio kutoka nje sana. Wanakwenda kazini, wanarudi majumbani kwao. Tembei nje sana kama mazingira yetu kule. Lakini pia sisi kwetu Afrika kuna namna fahamiana haraka huko nje, tuna urafiki wa haraka ambao ni ngumu kidogo kupata kwenye nchi za namna hii. Watu wanafahamiana kwa kuwa labda wana historia kidogo, mpaka mtu aje afuamini inachukua muda. Na ni mambo gani ambayo unayapenda zaidi katika nchi zetu za Kiafrika? Especially nchi yetu Tanzania. Tuna vyakula vingi sana fresh vizuri sana ambavyo ni ngumu kuvipata, inabidi uchangamke sana. Vyakula vyetu vile kitimoto ni yani nyama choma. Kuna vyakula ambavyo kwa kweli huko hata kwenye mataifa kitimoto ndio chakula chao kingi. Ninavyosema kitimoto ujue, sisi kwetu kule kuna tofauti kati ya kitimoto unayopika mwenyewe ndani na ile unaenda kutana nayo kwenye mgahawa. Ile kitimoto na ndizi mbili au ugali, ile ina namna yake ile. Sasa hivyo vitu kwenye mataifa hakuna hivyo. Yani kidogo, yani labda ujiandalie nyumbani ile tofauti na hapo. Bwana wewe huku na namna wanavyopika huku kidogo ni tofauti na sisi. Yani viungo labda nani hizo ndio spices, sijui ndio nini. Anyway, kuna mapishi ambayo mimi nimeyashuhudia ambayo kwetu kule mimi sikuwahi wala hata kufikiri ndio namna ya kupika hiyo. Kuta watu wana machupa 10 hapa ya kupikia, yote wanaweka kwenye hiyo nyama, wakati mimi nafikiri ni kuosha, chumvi pamoja na kitunguu na tunyanya kama nazihitaji, alafu safi. Ila huku utasikia kuna sijui garlic powder. Mambo ni muda ni mchache, lakini vitu kama hivyo. Sio kwamba chakula kinakuwa kibaya, nini vitu tu ambavyo binafsi mimi ni kiutamaduni. Wanamwagilia, alafu wana barbecue sana huku. Kwa mantiki hata kwetu tuna barbecue, ila kwa style yetu, ila huku majiko rasmi nini. Alafu maandalizi, mtu anaanza kuandaa leo nyama za kupika kesho kutwa, sijui inabidi aziache masaa 4 zichanganyikane na vitu fulani. Najua nyumbani watu wanafanya hivyo,
ila haikuwa mimi experience yangu, sio namna yangu ya kupika. Kwa hiyo kwenye upande wa chakula ndio kitu pekee ambacho ni hicho, ni kimoja hapo. Vitu vingine ambavyo mimi navipenda, ni rahisi sana kutoka kazini kwako ukaenda nyumbani ukafikiria ratiba yako ya kesho. Ujamaa ule kidogo unabidi utafute kwa nguvu nyingi sana, na ndio maana kuna juhudi za msingi za kuona Watanzania huko nje tunafahamiana na tunakuwa na huo ujamaa wa karibu. Lakini mimi Mtanzania naweza kuwa na jirani yangu Mfilipino pale, tunaonana tu dakika 5 ndani ya mwezi mmoja. Sio kama nyumbani ambapo ukisikia jirani amepiga mziki unakuja kugonga, mna sherehe gani huko? hiyo kidogo huko haipo. In fact, kupiga mziki ukatokezea nje ya nyumba, unaweza ukaona maafisa wanakuuliza mna sherehe gani, mbona jiji halina taarifa? Vitu kama hivi. Sasa unaona kabisa kwamba ni namna fulani ya kuishi ambayo ni tofauti. Na vipi kwenye swala la gharama za maisha? Gharama za maisha zinatofautiana vipi kati ya Amerika, Marekani pamoja na Tanzania? Maisha ni ghali huko. Maisha ni ghali kwa kweli. Kwa sababu ni ngumu kulinganisha gharama za maisha kwa nchi ya ulimwengu wa kwanza na nchi ya uchumi wa kati kama tulivyo sasa hivi, kwa sababu ni kwamba simply miundombinu hapa inagharimu, kila kitu kinagharimu, tofauti na mtu aliye nyumbani kijijini huko kama ninapotokea, ambaye sio lazima alipie nyumba, pango la kulala na nini. Lakini mimi kwangu ambavyo huwa naangalia hili swala la gharama za maisha, naliangalia kwa mantiki ya kwamba unapofanya kazi unalipwa labda $20 kila saa, manake unalipwa zaidi ya mfanyakazi wa kawaida wa nyumbani anayelipwa kwa mwezi, ndio. Lakini matumizi unapoya translate, nusu ya hiyo pesa unayoipata labda milioni 10, nusu yake milioni 5 ni kodi, ni bili za umeme labda na maji. Lakini anayelipwa milioni 10 Tanzania hawezi kulipa bili hizo na kodi kwa milioni 5. Sijui unaelewa. Sasa comparison ya namna hiyo inapelekea useme huku maisha ni ghali. Lakini mimi huwa naongeza kitu cha ziada. Mzunguko wa pesa pia upo. Kuna vitu vingi ambavyo ni kazi zinakupatia pesa. Kwa hiyo mimi nafikiri kama mtu anachangamka anaweza kuaccess pesa walau nafuu zaidi kuliko nyumbani. Kwa hiyo fursa za kuajiriwa au kujiajiri ni kubwa kidogo, huku ni nyingi kuliko kwetu. Hiyo inapelekea nyumbani maisha yawe kidogo yawe chini. Unadhani kama serikali ni nini ambacho kinakuwa ni kipengele? Yani kwa nini? Sababu tunasema tuna rasilimali nyingi, tuna kila aina ya kitu ambacho kinaweza kulifanya taifa letu kuwa na sisi at least tusio kama hawa taifa la kwanza, lakini at least tukasogea kuwa kwenye yale maisha ya kwamba kila mwananchi anaweza kuwa na level fulani ya kimaisha. Unadhani tunakwama wapi? Ni swali zuri na ni gumu. Sidhani kama naweza kuliongelea kwa ukubwa, lakini ukiniuliza kama mimi kama rais wa Tanzania, ndio, kama rais wa Tanzania, mimi naweza kuongelea vitu viwili vitatu. Cha kwanza, mimi nafikiri mabadiliko huanza na mtu mwenyewe. Mimi binafsi ninapokuwa kwenye mazingira yangu ninaona fursa gani na ninaweza kuzichukulia kwa sababu kuna hatari ya sisi kuwa tunaona changamoto kwenye mazingira kila muda. Yani tunaona ni kweli serikali kuna vitu haifanyi, sio kwamba ni uongo, lakini sasa tunaweza kuwa tunaona hivyo tu kila muda. Umeona? Sasa hiyo inaondoa uwezo wetu wa kufikiria nje ya hilo box. Uwezo wetu wa kuwa innovative, yani kuwa wabunifu. Umeona? Ubunifu wa kwamba nawezaje kuendeleza eneo nililopo. Naweza kufanya nini kitakacho boost maendeleo. Hilo mimi kwangu ni la kwanza. Sasa la pili ndio linakuja kwenye hiyo mifumo ya karibu na mifumo mikubwa kama ya serikali. Mifumo ya karibu ndio hiyo kata, wilaya, ndugu, tunasaidianaje. Umeona? Sasa mimi naona sisi kwetu bado tunachokiita prejudice. Kama mtu hajaenda shule hana akili, aliyekwenda shule ana akili. Sasa hiyo ni prejudice kwa upande wangu, kwa mantiki ya kwamba tunaweka watu kwenye mabox tayari,
alafu ni madaraja, umeona. Sasa utagundua kwamba huku sio kila watu ambao wana mapesa na nini wameenda shule nyingi kubwa kama hivyo. Utaona hata huku ni vile watu walikulia katika mazingira ya upambanaji, wakaziona fursa, wakazifanyia kazi, wakawa supported na familia zao, baadaye serikali inaingia labda kusupport, umeona. Kwa hiyo sasa kwetu bado kitu kinakosa. Kuna namna fulani tunaangaliana, yani waka nika ukweli aka tunako, yani yani kwa nini huyu afanikiwe? Mimi nafikiri hiyo inatuponza, and then mifumo sasa ya serikali kule juu. Na nikishikilia hapo upande wa ile ajira yako ya kwanza, ndio umefika Chicago, ndio ile ajira yako ya kwanza, na ile professionalism unaona kwenye taifa letu, namna mfumo wa kuajiriwa, namna ya kupata kazi kwenye taifa letu, unaweza vipi kutoa utofauti uliopo kati ya taratibu za kuajiriwa kwenye taifa letu la Tanzania na kwenye mataifa ya wenzetu wazungu, kupitia professional ambao uko nayo? Swali zuri sana. Mimi kilichonileta huku wakati ule ilikuwa ni kazi inayochangamana na masomo. Kwa hiyo kazi niliipata kabla sijaja, umeona. Kwa hiyo nilifanya maombi kama ninayetaka kusoma, lakini ilibidi tu niwe nafanya kazi wakati wao nasoma. Kwa hiyo nilipokelewa. So nilipitia ule mchakato ambao niliandika material, watu wakasoma, wakaona kuna haja ya kuni interview. Nafikiri ndivyo hata kwetu inafanyika katika kipengele hicho. Nilivyofika huku niliona haja ya kuomba kazi ya pili. Kwa hiyo nilifanya kazi mbili. Wakati ile ya kwangu ilionileta nafanya, nilipata kibarua cha upandeni. Visa yangu ilikuwa inaniruhusu kufanya hivyo. Sio kila visa inaweza ikakuruhusu kufanya vibarua viwili ukiwa sasa Marekani, lakini mimi visa yangu ilikuwa nani. Kwa hiyo niliomba kibarua upandeni. Niliingia Indeed, nikaweka resume yangu, nikatuma, watu wakanitafuta, nikapata, nikafanya interview, nikapata kibarua. Ndani ya wiki 3 nilikuwa nimepata. Maana yake ulikuwa na visa, ulikuwa na student visa maana yake? No, nilikuwa na ile visa, sio student visa, inaitwa exchange visitor visa J1. Ile ni mchanganyiko wa masomo na kazi. Ndio inavyo. Unaweza kusoma na unaweza kufanya. Correct. Na je, vipi ulikuwa unaweza vipi kumanage muda wako wa kazini pamoja na masomo? Ilikuwa ni kizungumkuti kidogo. Nilikuwa asubuhi niko kazini alafu usiku na shift yangu nyingine ile ya pili, ambayo ni maisha ya watu wengi ughaibuni kwa kweli. Kwa sababu tunapokuwa huku tunakuwa na responsibility nyingi nyumbani. Kuna mambo mengi huko inabidi uyafanye, familia na kadhalika. So lazima unatumia fursa zote za kujipatia kipato, pesa ya kutosha, si ndio? Lakini nilikuwa sana weekend ambazo siendi huku ndo nilikuwa na kwenda kule sana kwingine, na hizi siku nyingine nilijichagulia nikasema walau siku moja au mbili ninafanya shift mbili. Kwa hiyo nikawa najikuta nafanya kidogo muda mrefu zaidi. Ulikuwa unafanya kazi muda mwingi zaidi kuliko kuwepo darasani? Nikiwa kazini, ile kazi yangu ya kwanza ilionileta, huo muda ulikuwa unatumika kama darasani. Huo muda. Ulikuwa unasoma na unafanya kazi? Yani pale hospitali kulikuwa masaa ya kusoma na wenzangu na masaa ya kwenda huko kuhudumia, ambayo ndio kazi. Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa ni masaa tofauti, ni masaa hayo yalikuwa. Tumeona kuna nikibaki hapo kwenye swala la kazi, tumeona kuna wimbi la Watanzania wengi au Waafrika wengi, lakini kwa leo nitazungumzia upande wa Tanzania. Kuna ile issue ya professionalism kwamba mtu Tanzania alikuwa anafanya kazi let's say labda alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni kubwa, alikuwa ni director, alikuwa ni mtu fulani, alikuwa na cheo kikubwa sana. Wengi wao wamekuwa wakistruggle sana wanapokuja kwenye mataifa haya wenzetu kwenye swala la kupata kazi kulingana na professional walizokuwa nazo. Ni wachache sana wamefanikiwa kuja kufanya kwenye zile professional ambazo kama wewe ambao mkuja kama mwanafunzi ukaenda kwenye professional ambao uko nayo. Wengi wamekuwa wakifika hapo wanaishia kufanya kazi ambazo wengi wanazibeza, kazi kama za kubeba maboksi. Nimesikia wengi wakiambiwa kwenye nyinyi mpo Ulaya huko mnafanya kazi za kuuza kusafisha wazee vinyesi. Unajua kuna zile lugha fulani ambazo hazijakaa vizuri. Hilo nalichukulia vipi? Yaani ile mentality
ya watu kwamba mimi siwezi kwenda kuona comedian. Unajua zile Tanzania unavimba ukija kwenye mataifa ya watu unafanya zile kazi ambazo Tanzania usingeweza kuzifanya. Hilo limekaaje? Mimi uzoefu wangu ni kwamba hili ni swala la kimfumo. Unapotoka mfumo wa nchi moja ukiwa na credentials za nchi ukaja mfumo wa nchi nyingine ambayo kwa kweli ni tofauti, kuna mambo mengi unayaandaa. Sasa mfano huwezi kutoka kama daktari Tanzania ukafika hapa unatambulika kama daktari right away, unakuwa umeingia kwenye mfumo tofauti. Ni kweli wewe una vigezo vya kuwa daktari Tanzania, ila unakuja huku mfumo haujakucertify. Kuna kazi zinahitaji kuwa certified, yani unahitaji kupewa vibali na serikali husika. Sasa hilo tatizo la kimfumo ndio linapelekeaga tunajikuta kazi ambazo inabidi tuanze nazo ni kazi ambazo hazihitaji hivyo vibali. Yes. Ndio hizo kazi za usafi, ndio hizo kazi za kwenye warehouse, unaona, ndio kuna kazi nyingi ambazo unaweza ukaanza construction, unaweza ukaingia kufanya moja kwa moja vibarua vile vya mkono, vile vibarua, alafu baadaye unakwenda kwenye unafanyia kazi vibali vyako. Mfano daktari anavyokuja hapa kama daktari akaonyesha vyeti, najua anahitaji kupitia kozi, kufanya mitihani fulani, wengine wanahitaji kurudi shule kabisa ili wapate. Sasa hiyo inachukua miaka miwili mitatu, siwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo unajua wale wanaobeza hizo kazi hawaelewi maana ya mfumo wako. Hebu tubaki hapo kwenye mfumo kwanza. Tuende kwenye break fupi kwanza tupate angalau tuweze kupata maji kidogo ili tukirudi tuje tuweze kuendelea hapo kwa sababu nina mengi sana natamani kuyajua na hata mtazamaji wetu anatamani kuyajua. Tupate break fupi tena tutaendelea.